Kitu kizuri kama mtu kujua mahali anatoka na mahali anaenda. There's no good thing more than person to know where he's coming from or going to. Na kuna kitu kizuri mtu kukuwa na mipangilio zake. There is no good thing like person having his own arrangement. Na hakuna kitu kizuri mtu kupanga mambo yake. There's no good thing more than somebody planning his things. Ni vizuri na ni vizuri. It is good and good and better. Kwa maana unajua kusipanga. Because you know to arrange. Ina maana sitatoboa. It means that it will be success. Lakini kama ujui kupanga. But if you doesn't know the arrangement of things. Basi hautatoboa. And you not be successful. Kwa maana haujui kupanga. Because you don't know how to plan. Kama mfano mtu muongo. If for example a liar. Kama hajui kupanga uongo wake. If she or he does not know how to plan a lie. Kesho yake atapatikana. Tomorrow he'll be found. Ni same na maisha. Is the same with your life. Kama hautapanga. If you not plan. Hakuna mahali unaenda. Nowhere you shall go. Kwa maana haujui kupanga. Because you don't know how to plan. Wale wanajua kupanga. Those who knows how to plan. Wanaitwanga matajiri. They are called rich people. Lakini yule hajui kupanga. But that's one who does know how to plan. Yeye huitwa masikini. He is a poor. Si ati kana kuwa ametaka kukua masikini. It's not because he want to be poor. Kwa maana hajui kupanga. It's because he don't know how to plan. Anachipatikana kwa masikini. He found to be a poor. Lakini leo nataka ni kuelekeze. But today I want to direct you. Tutapokuwa tunafanya ibada. If we shall be doing a service. Lazima wewe individual. You must be individually. Wewe mwenyewe. You yourself individually. Ufanye ibada. To do a service. Si mimi ni kufanyia ibada. Not me to do a service for you. Wewe ujifanyia ibada. You to do it for yourself. Ukichifanyia ibada. When you do for yourself. Ina maana unajua mahali unatoka na mahali unaenda. It means that you know where you are coming from and going to. Mungu si wa mzaa. God is not a joking person. Mungu si wa kuchezea. It's not somebody to joke to. Watu wengi wamekosa kupata. Many people have failed. Kwa maana wameweka mzaa. Because they are joking. Lakini wale watu wako serious. But those people were serious. Serious in prayer. When they're serious in prayer. Wako serious kwa kutoa. They are serious in giving. Wako serious kwa ministry. Serious in the ministry. Wanatembea na Mungu siku baada ya siku. They walk with God day by the day. Wanatembea na Mungu siku baada ya siku. They walk with God day and day. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kama wewe umesaliwa na roho ya umaskini na kuweka roho ya utajiri by fire by force. If you are born with the spirit of poverty, I'm inserting the spirit of weakness. Kwa sababu lazima nitakulazimisha kuwa tajiri. Because I must force you to become rich. Siendi kukufanya kuwa maskini. I cannot make you to be poor. Ninaenda kukufanya kuwa tajiri. I'm going to make you to be rich. Kwa nini nitakufanya kuwa tajiri? Why am I going to do so? Lazima nikuonyeshe barabara za kuwa tajiri. I must show you the way to become rich. Amen. Na wale wako nazo wajiandae hata yule hana anakuja kuwa naye. Those who have been prepared because that person who don't have is going to receive. Kama na huyu Mungu. Because this person. Kama na huyu Mungu. This God. Si anaangalia masomo. He's not looking education. Angalia umetoka wapi. He's not looking where you're coming from. Anaangalia uhusiano wako na yeye. He's looking the relationship between you and him. Uhusiano wako na Mungu. The relationship with God. Utafanya utaitwa mtu fulani. It will make you to become a person. Ondoa mzaa kwa maisha yako. Remove jokes in your life. Weka mkono wako hivi. Sema ndani ya moyo wako. Naomba neema. Naomba neema. Naomba kibali. Naomba kibali. Naomba uwepo wako. Naomba uwepo wako. Naomba unitembelee. Naomba unitembelee. Ndani ya maisha. Ndani ya maisha yangu. Sema amen. Amen. Inamekana kwa hiyo. Amen. Leo nasikia kuombea mahitaji ya watu. Today I feel to pray for the needs of people. Na mimi naenda kuchafua maadui wangu wote. And I'm going to put my enemy down. Narudia. I'm repeating. Naenda kushambulia maadui wangu wote. I'm going to fight all my enemies. Na pia maadui wako.
unaenda kuwagongesha kwa ukuta wote. And your enemy, I'm going to hit them. Hapo ndipo nitaongea. Soma. Substance 5, mstari wa 7. Tasoma Zaburi 35, mstari wa 7. Maandiko inasema, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Weka mkono hapo. Sema leo. Leo. Mahitaji yetu. Mahitaji yetu. Ya mioyo yetu. Ya mioyo yetu. Leo. Leo. Tutabadilisha. Tutabadilisha. Na kwa sababu tunaishi. Kwa sababu tunaishi. Na tunatembea. Na tunatembea. Katika maisha haya. Katika maisha haya. Kuna shida yake. Kuna shida yake. Usiku ina shida yake. Usiku kuna shida. Mchana ina shida yake. Yes. So we are going to look at the problem. Amen. Sema amen. Amen. Kwa maana kuna shida tuko nazo. Yes. Ukiangalia hii shida uko nayo, haujui ilitoka wapi. Ukweli? Hii shida ulionayo leo haujui imetoka wapi. Na kila unataka kukifanya, unashindwa kitatendeka namna. Mahali unataka kwenda unapata umelemewa. But leo tunataka kuangalia katika mahitaji yetu ni nini kupande wa maisha yako mahali unalemewa. Ukijua mahali unalemewa, hapo ndipo leo tutaanza kupambana na mahali ni nini kinasababisha mambo yako yanalemewa. Ni nini kinasababisha boma yetu inalemewa? Ni nini kinasababisha mambo yako yanalemewa? Hiyo ndiyo tutaanzana nayo leo katika jina la Yesu. Yes. Hiyo ndiyo tunaanzana nayo katika jina la Yesu. Hey. Kama ni uganga, tunaishambulia na damu ya Yesu. Yes. Kama ni umasikini, tunaingoa na damu ya Yesu. Yes. Kama ni kukataliwa, tunaikataa katika jina la Yesu. Yes. Somebody say yes. Yes. Ni nini kinakukula? Preach it, man of God. Nini kinakukula? Nini kinakula nyumba yenu? Nini kinakula marriage yako? Nini kinakula familia yenu? Nini kinakula watoto wenu? Nini kinakukula wewe? Paka ukilala, unalala, unaongea peke yako. Leo unaondolewa pale. Leo unaondolewa pale. Leo unaondolewa pale. Yes! Yes! Sema amen. Amen. Soma huo mstari wa 7. Maandiko yanasema namna gani? Tasoma huo mstari Zaburi 35 mstari wa 7. Inasemaje? Inasema kwamba maana bila sababu. Maana bila sababu wamenifichia wavu. Hadi bila sababu wamekufichia nini? Wavu. Hadi mtu anaenda katika madhabahu ya wachawi, anaamsha mtu aliyekufa, anaamsha mtu aliyekufa, anakusukumia roho ya watu waliofanyaje? Kufa. Ndio muona mtu mwingine hata kwa shule ni ponoko. Kwa marriage ni ponoko. Yes. Kwa familia yao ni ponoko. Hana mbele na wala nyuma. Bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wamekupichia wavu. Mahali unaenda unapata unalemewa, kwa maana kuna mtu ameamua kusema wewe unalemewa. Tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Yes. Tunakataa hiyo. Tunakataa. Kufichua roho ya wafu. Aha. Ukishasukumiwa madhabahu ya watu waliokufa. Yes. Unakaanga kama uko salama. Kama uko salama, kutembea kwako kuna hatarisha. Hata kucheka kwako peke yake. Hata kwa ile plot unaishi watu wanakuangalia hivyo, wanaona huyu mtu amecheka jikiwa. Uko kwa wana unauma wewe ni mgonjwa. Ukiwa peke yako unachokeresha. Nasema amen. Kwa maana mtu amekusipia sababu. Isiyo kweli. Endelea kidogo. Tuendelea. Ehe. Endelea kusema kwamba bila sababu wamenichimbia shimo. Bila sababu wamefanyaje? Wamenichimbia shimo. Endelea. Tendelea mstari wa 8. Uharibifu na umpate kwa ghafla. Rudi pale, rudi pale. Wamechimbia roho yangu nafasi wafanye nini? Bila sababu wamechimbia shimo nafsi yangu. Tosha. Bila sababu. Wamechimbia nini? Shimo nafsi yangu. Bila sababu. Na hiyo ndio maombi yale? Leo. Hiyo ndio maombi yale? Ya leo. Wale waliokuombea wamechimbia nafsi yako.
shimo wameiweka leo ndio maombi haya. Yes. Ili uyoyote alioenda kwa uganga alienda akafanya miujiza zake na alienda akafanya mambo yake, lazima tunaenda kubadilisha zile agenda na zile promotion zao na ile mipango zao. Yes. Naenda kuomba maombi ya kutoka kwa shida. Hatuendi kuomba maombi, tunaenda kuomba maombi ya kutoka kwa shida. Sema I'm going to pray. I'm going to pray. Tunaenda kuomba tutoke wapi? Kwa shida. Hatuendi kuomba kungangana, tunaenda kuomba kutoka wapi? Kwa shida. Kuna mtu amenielewa? Yes. Kuna mtu amenielewa? Yes. Sema ninaenda kuomba. Ninaenda kuomba. Nitoke. Toka. Kwa shida. Kwa shida. Kwa maana kuna mtu anafuata nafsi yako. Sema anakufuata. Anafuata. Mahali huko tu. Yes. Kuna tu sahi mtu amekaa mahali. Sahi. Hesabu yake ni tofauti. Hesabu yake ni tofauti. Anataka kuona vile unang'ang'ana. Anakuchukia bila sababu. Mimi nimeshachukia wako na mtu. Na mimi nafurahianga nikichukiwa, ukichukia ndio naendelea. Usiponichukia siwezi endelea. Lakini ukinichukia nakuwa na program ya kuendelea. Mkinichukia mnanipatia roho ya kuomba. Mkinichukia mnanipatia bidii ya kuomba Mungu. Niliona mwingine akiongea akinitaja. Nilifurahi sana kwa sababu alinitaja. Lakini mimi siwezi mtaja. Nataja watu wamefanikiwa. Yeye hajafanikiwa. Watatajaje mtu hajafanikiwa kwa media? Nitakuwa na Musa. Siwezi. Anafanya anajulikana. Inua mikono. Sema amen. Amen. Sema mahitaji yangu. Mahitaji yangu. Ni leo. Ni leo. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtapata. Leo ni maombi ya mahitaji. Amen. Nataka leo umwambie Mungu hitaji langu ni hili. Mungu hitaji langu ni hili. Hitaji la moyo wangu ni hili. Hitaji ya maisha yangu ni hili. Mimi Mungu nataka unipatie kitu fulani. Mungu nataka unisaidie nifike mahali fulani. That is hilo ni hitaji langu. Wakati nitakuwa nimeinua mkono wangu juu nikiombea mahitaji ya watu, wacha hitaji lako lijibiwe haraka iwezekanavyo. Inua mikono yako tu. Sema hitaji langu. Hitaji langu. Sema hitaji langu. Hitaji langu lijibiwe haraka. Lijibiwe haraka. Sema lijibiwe haraka. Lijibiwe haraka. Sema hitaji langu. Hitaji langu lijibiwe haraka. Lijibiwe haraka. Si moja. Si moja. Si mbili. Si mbili. Itaji langu. Itaji langu. Ndani ya maisha. Ndani ya maisha. Kuna vizuizi tu. Mm. Kuna vizuizi tu. Yes. Wamekuchukumia tu nafsi yako. Sema amen. Amen. Lakini leo kuna kitu kitatendeka. Yes. Leo kuna kitu kitatendeka. Yes. Na leo kuna kitu itaanza. Na kuna barabara inaanzishwa. Na kuna uwezo unaanza. Na kuna kibali kinaanza. Na kuna ushirika unaanza. Na kuna mahali nitatembea. Yes! Hata wakisema ufai, mimi nasema unafaa. Wakisema uamuki, wewe mimi nasema unaamuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu leo lazima kitaonekana. Kuna kitu leo lazima kitaonekana. Na kuna kitu leo lazima kitaanza safari. Mahali ulipo. Mahali ulipo. Na kuunganisha na madhabahu haya. Mahali ulipo. Na kuunganisha na hii madhabahu right now. Mahali ulipo wewe mgonjwa. Na kuunganisha na madhabahu haya. In the name of Jesus.
mahali wewe ulipo na kuunganisha na haya madhabahu in the name of Jesus. Mahali ulipo, mahali uliko right now, mahali ulipo, mahali ulipo tu ribo shirabo, maisha yako yapate mwangaza. Oh, Baba Yangu. You know what I'm going to call you? Baba Yangu. Baba Yangu. Baba Yangu. Baba Yangu. Wagonjwa pokea uponyaji. Wagonjwa pokea uponyaji. Wale mumeomba kwa muda mrefu, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Mulio na HIV, pokea uponyaji. Mulio tupiwa kansa, pokea uponyaji. Mulio tupiwa madeni, pokea uponyaji. Mulio na roho ya kustruggle, pokea uponyaji. Katika jina la Yesu. Mulio wekwa chini na madhabahu ya wachawi. Mulio wekwa chini na maroho. Mulio wekwa chini na malaana, pokea uponyaji. Katika jina la Yesu. Mulia haribiwa njia zenu. Mulia fungiwa milango zenu. Mulia fungiwa milango shenu. Pokea uponyaji. Katika jina la Yesu. Maisha yako umeteseka sana. Umeteseka sana. Pokea uzima leo. Pokea uzima. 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 Katika maisha yako. Pokea uzima. Ulio na magonjwa. Pokea uzima. Ulio na HIV. Pokea uzima. Ulio na kansa. Pokea uzima. Uko na petepesha. Pokea uzima. Uko na magonjwa. Pokea uzima. Magonjwa yote yaliyo ingia kwako. Magonjwa yote yaliyo ndani yako. Pokea uzima. Katika jina la Yesu. Shakatalabayanama. Rima yanama seyama. Urabayana mama mama, Ruyana mase abuyana. Pokea uzima kwa mwili wako. Pokea uzima kwa familia yenu. Pokea uzima kwa familia yenu. Pokea uzima kwa familia yenu. Pokea uhai kwa maisha yenu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea. Pokea uzima. Lima Jesus. Lima yana mama. Amen. Amen.